Hello, mambo vipi? Karibu sana kwenye channel yangu, na kama ndio siku yako ya kwanza kabisa kuja hapa, karibu sana. Naitwa Jane, na katika video ya leo ningependa kushare na nyie a bit of Guata camp iko Morogoro. And so my friends and I tuliamua kwenda. Just a bit of a disclaimer here, tulienda mwezi wa tatu mwaka jana as in 2022. And so, kunaweza kuwa kumebadilika at this point, but ni sehemu nzuri ambayo unaweza kuenda na marafiki zako, kuna bonfire, so there's so much there. Anyways, so before hatujaondoka, tuliamua kukutana, na tulikuwa na njaa sana kama vile hatukula the previous night. And so we had breakfast. And then after kula, tukaamua kufanya a bit of a shopping, like butter snacks for our drive, kwa sababu tulidrive kutoka da kwenda Morogoro. And so we decided to leave at around, I think, ilikuwa kama 10 hivi, tumeondoka da. Yep, and so now tunasikiza zetu mziki. My friends, when you're traveling is so fun. And now we're here. There's kuna view nzuri, the rooms are nice, kama unavyoona hapa, they have some arts, and then kuna bathroom kwa nje, so ukiwa unaoga unaenda kuogea nje hapo. It was really nice, and the sunset was my goodness to die for. And wako na bar ambayo ni nzuri sana kama unavyoiona hapa. Kuna vinywaji, kuna wines kama unataka, lakini pia kuna bonfire ambako unaweza ukaenda akakaa ukapiga story, lakini pia kuna kuna mziki, so unaweza kuamua kucheza. Walikuwa na speaker hivi, so wana play music pale. It was really nice. And then we actually had dinner. Semani nilisahau to shoot that part of dinner. Tulika pale kwa mda wa school. I think tulilala school usiku mitatu tulilala pale. Usisahau ku like ama ku comment hapo chini kama umeshawahi kufika Guata, lakini kama pia una suggestion ya sehemu gani nyingine ambayo ungependa kuiona au unge suggest niende umeenda na umeipenda, I would love to hear from you. So thank you so much for watching, guys. I'll see you next time. Bye bye.